Asante chairman. Makadirio ya budget 2024-25 yatakuwa sawa na bilioni 24.5, sawa na ongezeko la 10%. Ndugu wanachama, kwa gharama ambazo zimeonekana kutumika msimu huu za bilioni 22, tumeweka projection ya 10% ya nyongeza kwenye msimu unaofuata. Tunataraji kuwa na makadirio ya matumizi ya budget ya klabu yetu kwa msimu wa 24-25 shilingi bilioni 24.5. Ndugu wanachama, ni jukumu lenu kuipitisha bajeti kwa msimu ujao. Mmethibitisha? Bajeti imepita? Asanteni sana. Santeni.